Yani matokeo ya Ahli dhidi ya Simba isiwe kama case study ya Yanga kuweza kuwafunga Ahli. Bado Ahli watabaki na ubora wao, lakini pia tunaheshimu kiwango. Unajua kuna daraja na kiwango. Yanga wana kiwango kizuri toka msimu umepita. Andika wali mzuri sana. Haya, twende kwake kijana wakili wa Galib Mzinga aweze kutupa simulizi ya dakika 45 kipindi cha kwanza, Yanga dhidi ya Ahli. Kipindi alinipona. Assalamu alaikum, karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana katika mchezo wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa kundi D. Young Africans wananchi wakiwa nyumbani katika uwanja ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, wakiwakaribisha Ahli, klabu kutoka Cairo, Misri. Leo hii itafahamika hapa nani ambaye anakwenda kupata alama tatu muhimu ama kutoshana nguvu. Tutafahamu ni Master Gamondi na jeshi lake la wanaume 11 ambao wamewatanguliza kuanza katika mchezo wa leo. Itafahamika, lakini ni siku ambayo wao wameidedicate kwa mlinzi wao wakati Ibrahim Abdullah Hamad almaarufu Ibrahim Baka, na ikiitwa Baka Day. Leo hii ikiwa Baka Day katika Ligi ya Mabingwa Afrika, miamba ya kabumbu kutoka mataifa mawili aliyopiga hatua katika mpira wa miguu barani Afrika imekutana hapa. Ni Yanga Africans ambao ndio godfather wa kabumbu ya Tanzania dhidi ya Ahli ambao ndio godfather wa kabumbu ya Misri. Miamba hii yote miwili inacheza michezo yao ya pili. Kumbuka michezo ya kwanza Ahli walicheza dhidi ya Medea wakapata ushindi, na Yanga Africans walicheza dhidi ya CR Belouizdad wakapoteza. Na ambavyo ameanza Miguel Gamondi leo hii langoni, Jiki Jara amerejea, hakuwepo katika mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad akichukua nafasi ya Metacha Mnata. Lakini vile vile Mudathir Yahya ajaanza katika mchezo huu, na nafasi yake imechukuliwa na Mwamnyeto, kama ilivyo pia katika safu ya ushambuliaji kule Kennedy Musonda, na yeye hajaanza katika mchezo wa leo. Nafasi yake imechukuliwa na Clement Mzize, ikionekana katika shape ya wanne wanne wawili, lakini pengine ikabadilika kutokana na mipango ile ya Miguel Gamondi, kwa namna ambavyo ataona nini anatakiwa kukifanya kadri mchezo utakavyoendelea. Uwanja umependeza, mashabiki ni wengi wa Young Africans wakiwa ndo namba kubwa zaidi, na manahodha wote wawili wako hapa, kwa maana ya Mohamed El Shahati nahodha kwa upande wa Ahli na Bakari Mwamnyeto nahodha kwa upande wa Young Africans. Na waamuzi wa mchezo huu, mwamuzi wa kati ni Abdelaziz Bouh kutoka Mauritania, mwamuzi wa pembeni nambari moja ni Ahmed Ndiba, upande wa safu ya ushambuliaji Karim Fuad leo haijapata nafasi ya kwanza. Nafasi yake imechukuliwa na Pesi Muzi Tau akitokea upande wa kulia, upande ambao atakutana Lomalisa Mutau.